wafanyi biashara wadogo wadogo. Jumatatu ya leo naibu wa rais William Ruto ameendeleza ziara yake eneo la Pwani iliyo akifanya kikao na wafanyi biashara kaunti ya Kilifi katika kunadi sera zake za kurai uungwaji mkono kuwania urais mwaka 2022. Ruto akiendeleza kauli yake ya kutaka kubadili mjadala wa kampeni kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Katika kauli yake, Ruto kwa mara nyingine akifutilia mbali mikakati ya kufanyia katiba marekebisho. Tunataka iwe ni mjadala kuhusu wananchi. Haiwezi kuwa mjadala ya kubadilisha katiba. Tunataka itubadilishe uchumi. Haiwezi kuwa ni mjadala wa kutafuta vyeo. Wandani wake Ruto akiendelea kupuliza tarumbete ya Hustle Nation kuzidi kunadi sera zake Ruto kuelekea uchaguzi mkuu. Hawa wengine hawa wakaribie karibu, kwa sababu tumeona hawana agenda. Agenda yao ilikuwa ni vyeo, na mpaka leo bado wanazungumza hayo maneno hayo. Bado hivi tunavyozungumza hata hatujui William Ruto anashindana na nani kwanza. Maana wote wamewekwa kwenye chumba. Yule ajipake ponze atoke tuangalie kama ngara arudishwe ndani. Yule mwingine naye hivyo hivyo. Yani wamewekwa mahali wote wanadanganywa. Yundi yeye ambao ndio chama sisi tunajenga. Ni shopping mall ya kila Mkenya. Mkenya aingie hapo na kasi yake ya bonda bonda, kasi yake ya matunda. Ndio tukasema sisi katika Hustle Nation. Ile tu tunaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba hatukupatii samaki kila siku, bali tunakupatia ndoano ya kwenda ndio kesho ukajivunia samaki yako. Eneo la Pwani ambalo limekuwa kiambo cha siasa za kinara wa ODM Raila Odinga linaonekana sasa kuwa mvutano, naibu wa rais William Ruto hakipania kuzua ungwaji mkono mkubwa eneo hilo. Na ndio mimi nataka niwaambie, kwa vyovyote vile hii mjadala tutailazimisha mpaka ibadilike. Wale watu wa Msambweni walitufundisha maneno, wakaua ile ODM pale Msambweni. Mimi naamini kwamba sisi watu wa Kilifi tutaizika hapa. Baada ya Ruto aliandamana na viongozi nguzo wa chama cha UDA, amejiunga na waumini wa dini ya Kiislamu kuwapokeza mbuzi za kusherekea sikukuu ya Eid Adha hapo kesho. Ruto anatarajiwa kukamilisha ziara yake eneo hilo la Pwani katika kusaka uungwaji mkono wa hazima yake kuwania urais mwaka 2022, hivi karibuni akionekana kulenga ngome ambazo zimekuwa maeneo ya upinzani.